Mimi naitwa Alinjenje, ni mwigizaji na director pia. Tumekuja kusupport kazi za Kitanzania. Tukiwa na utaratibu kama huu, tunaamini kabisa tasnia itakuwa. Mara kwanza ilikuwa nadra sana kuona kwamba upcoming ambao tunaitwa upcoming kufanya matukio kama haya, tuliaona kwa wale ma celebrity wakubwa, lakini kwa sasa hivi tunathubutu. Kwa maana hii ni ishara kwamba tumefungua milango tasnia, kwamba aina mwenyewe kila mmoja anaweza kufanya chochote. Hii tunaichukulia kama ni uthubutu ambao sasa watu wanafanya, na ni kweli tulitabiri kwamba tasnia itarudi kwa kasi kubwa mno, na tunaamini sasa ndo tumeanza. Mimi naamini wasambazaji wengi wana fikra mgando, hawaelewi nini bora, wanaangalia wao watapataje hela, wakati hawajui kwamba soko hili wanatakiwa walisupport likue ili vizazi na vingine vinavyokuja wakute. Wao wanaamini, kwanza waliamini kwamba kwenye biashara peke yake, hawataki kukuza tasnia. Ndio maana kuna dhana ilizuka hapa, hakuna filamu bora pasina kuwa star, yani mtu ambaye anaonekana. Ina maana hata kama movie ni mbovu, lakini mtu akionekana tu huyu ni star, wanaisupport kuliko zile ambazo nzuri ambazo hazina mastar. Cause tunawaambia kwamba cha msingi ni kuangalia ile weredi wa kazi husika na ujumbe gani zimetumika, bila kujali matabaka huyu ni nani na nani amecheza. Kikubwa tuangalie maudhui na ubora wa kazi zenyewe. Mimi nafikiri tutavuka kutoka hapo. Asante, nipende kutakia usiku mwema, na ukienda enjoy zaidi kuangalia. Asante.